sasa watakuwa wameenda wapi? Hapa si ukweli ya. Sisikili. Kwa sana. Kufanya mimi naongea na wewe nini? Hapa tumekuja kuomba ushauri. Watuambie ukweli, mimba yangu au yako? Basi. Na bora nielewe kusema ya kwangu. Hivyo hivi. Afu wewe. Ila mimi na wewe. Mimi na wewe ndio nimekuja kuongea na wewe. Na mimi siwezi kuongea na wewe. Kwani niongee na wewe ili wewe. Yaani unajua siku ya kuja kukutana mimi na wewe. Utakuwa ni ugomvi sana. Sina shobo. Ningeja kuonana na wewe kabisa naonana hivi pa. Na wewe. Tena ikijukana mimba yako. Mtalia. Dari ada kama kuongea na wewe niongee mimi na wewe. Acha shobo. Kwa chumo mimi. Wewe si ati shobo. Wewe kwa chumo mwingine. Acha na mimi. Nakwambia hivi. Na kama mmo ndani. Mtoke. Sisi tunataka tujue. Nyuka we hey si blood nielewe unaona huyu mimi na bifu naye kuna mwanamke nimempa mimba yeye anasema ya kwake na kwa ya kwangu bwa hivyo hivi ndio nimempa muda mrefu yule ya ile mimba nimempa mara sijui sabini ile manake mimi nimetembea naye kutoka hapa hadi sokoni ile mimba ana Si ya kwangu mimi niliyotembea naye. Sasa utoke na demu hapa utoke na msichana useme umempa mimba wakati mmetoka zenu nyumbani alafu umeenda kumpeleka sokoni. Si unazindikiza tu mtu sokoni. Tafadhali aidha pengine sister yako je. Kaomba umsindikize sokoni na kwa ajili. Yule nina wageni nimetembea naye. Una wageni umetembea naye kimchango gani? Akasema Kinyambe nikasema abe nikaitika kwa heshima. Mimi ndio mtoto wa kiume nikaitika abe kwa heshima. Akasema nisindikize sokoni. Kale nikasema hapa kwa kusindikiza sokoni lazima ninatembea naye hadi sokoni. Nimeendelea hadi sokoni akanunulia na mwingi njiani. Nimempa ujauzito ndio nasema huyu ndio wako. Wale mlikutana naye wapi? Mimi nimekuja akaniita akasema nisindikize sokoni nikaenda ndani sokoni. Ndio nimetembea naye nimempa ujauzito ndio. Sasa haya mambo ya kishamba kwa sababu kama nyinyi mke wenu au demu wenu au sio bwana? Ni lazima ajulikane wa nani. Kama mmetembea naye bahati mbaya hamwezi kujua. Kwani mwanamke mwenyewe yuko wapi? Yuko kwao. Yuko kwao. Lamisha tukaanza. Sasa tukitaka kujua. Tukitaka kujua twende tukamwangalia huyo mwanamke mwenyewe ni nani. Kwa sababu mnaweza mkao mnaongea tu huko mmeshakaa mshafanya mambo yenu yale kijinga huko mambo yenu kidwazi. Hapo hamjui kitu. Mimi nina uhakika manake hata hivyo muuliza pale nikasema ehe wewe ulikutana naye wapi? Ulikutana naye guest. Na wewe mimi nimetembea naye sokoni. Umetembea naye sokoni? Kutembea naye kawaida au kutembea naye vipi? Tumetembea pale mguu kwa mguu hadi sokoni. Mguu kwa mguu hadi sokoni. Sasa wewe hiyo mimba imekuwa wapi? Ni kwangu kabisa. Sasa huko vipi wakati wewe umesema umetembea naye mbele sokoni? Huyu mwenzako anasema alikutana naye guest. Je, wewe ulipokutana naye guest? Ulipokutana naye guest ilikuwa kuna nini? Ulifanya nini? Jamani mimi kujifunika shuka. Ili iweje kwa mfano? Atujifunika tu shuka tukaondoka. Okay. Na wewe mzee wangu, mzee baba, mimi anganikuta ta. Kaonana hivi. Akasema Kinyambe nisindikize sokoni. Pale pale. Nikasema hapa lazima nitembee naye hadi sokoni. Fika naye sokoni tu. Nikasikia kusema kwenye wiki moja hiyo tena. Ana mimba akasema hiyo ndio ya kwangu hiyo. Sasa hapo hapo kitu kimoja. Wewe umetembea naye? Umetembea naye umeenda naye sokoni. Vibaya sana. Ni problem. Yaani sio lazima. Na wewe pia unadai umekutana naye kimchango gani?
Yes. Umutana na guest. Je, alikuwa mfua mashuka? Au alikuwa ni ajeni aje kulala United? Mimi nilimwambia tu kulala hivi. Ndio mkalala hivyo. Eh. Sasa wewe mtoto, yeye ni wewe mimba imepatikana vipi? Ah, hiyo ni kwa mimi tu. Si unajua pomboleo. Tulilala kwa jifunika hivi. Lakini amekufanya kitu chochote. Cha ajabu. Yaani tumefanya tu. Kwa hiyo mlilala tu? Eh, ana mimba yangu. Kwa hiyo mimba yako. Na wewe unaelewa kusema damu haipotei. Eh. Nenda unaelewa kusema damu haipotei. Inaipotei. Haipotei, damu haipotei. Yaani angezaliwa kabisa yule mtoto utaona. Sikiliza. Alafu nikwambie blaze. Tumefikia na tujafikia. Wakitoka mapacha tunagawana. Alafu majina tunahitaji nani? Sunche na Kapeke. Sasa fanyeni kitu kimoja. Cha msingi ni kwamba sisi tunataka tumjue huyo mwanamke ambaye unamzungumzia ni kwanza ni mwanamke wa aina gani. Kwanza tumjue. Alafu tutakaa pale tutamuuliza mwenyewe yeye ndio atasema ina jeni aje. Mbona mmekuja hapa kunistakia? Yaani leo nimesema wa kwangu mtoto. Ninyi mmekuja siwezi kusema wa kwako au wa kwako wewe. Tamsomesha boarding. Ndio bwana kidogo. Tamsomesha boarding. Ha. Tamsomesha boarding. Akizalia. Eh. Boarding. Sasa lazima tukae naye kwanza ili tujue. Lazima kwanza tukae naye kwanza wewe mwanamke tumjue. Ni vipi? Yuko wapi kwani wewe mwanamke wangu? Yuko kwake hapo. Hapo ngambo. Yuko ngambo? Eh. Sasa katika nyinyi wote wawili, wote mnasema huyu wewe unasema umelala naye, wewe umetembea. Sasa nimetembea naye. Na wewe nao umetembea naye wapi? Anakaa wapi? Siko hapo chini. Hapo chini. Eh. Basi twendeni. Karibu na kwa mzee mmoja anamuita Ulasa. Yeah. Toka mandondo chako ameshakuja. Kwani hapa ndio ile sehemu mlikuwa nasema hapa? Ndio hapa. Wewe. Hapa si nyumbani kwa mama na mama. Jamaa. Ndio huyo mlikuwa mnamzungumzia? Eh, ndio huyo bibi wangu. Sasa huyo mbona mimi ni mke wangu mimi? Ha. Hii baba. Na hii mimba ni wangu mimi. Hebu subiri kwanza. Sasa imekuaje tena? Bwana, subiri kwanza. Jamani, nashukuru kama mbili tatu hapa lakini nikakutembea kia hina. Tabi yako mbali, nipigia simu. Usijali bana, nimekutana na vijana. Walikuwa nazungumza kwamba eti wewe ni mtu wao. Mtu wao yani umefanya naye mambo fulani ya jamii. Unaachana nao. Sasa nini? Ndio huyu. Sasa huyu ni mpaka mtu wako akatumia mke wangu mimi. Una kusema, ukusema. I'm going to go to the house. Akili damu? Avieri bali. Damu haipotei. Haipotei. Ndio anajenda darasa.
Anga ya nizo brother, damu haipotei. Ah, nendeni tena, nendeni. Ah. Mshajua kama mtoto sio wa kwenu. Nendeni, ao. Kubafu. Madodocha. Anga lolote mnazuga tu wako. Aibu yo. Tuligombana. Tuligombana ndugu yangu. Tuligombana. Oh my God.